سامع قلبي بينده ليكي يا Jumuiya ya kuwezesha vipaji vya vijana ETA iliyopo Chakichake Pemba kishirikiana na Sami Collection wameandaa mafunzo ya upambaji kwa vijana wa kike ili kuwawezesha kukuza vipaji vyao na kuibua vipaji vipya katika suala la upambaji. Mafunzo hayo yataanza mwezi wa Mei 2021 katika ofisi za Sami Collection zilizopo Chakichake. Fomu za kujiunga zinapatikana katika ofisi za ETA zilizopo Kichungwani Chakichake Pemba, pembezoni mwa chuo cha Mwalimu Nyerere au ofisi za Sami Collection. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0778 165627 au 0715474980 ama 0774641302. Kwa makeup pambe zenye kupanda daraja la upambaji ni Sami Collection pekee. Nyote mnakaribishwa.